wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, wana mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa mbeti almesha subscribe, lakini pia kwa mbe bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundisha kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, tunafahamu kwa sasa tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, na huu ndio wakati clubs zinafanya usajili mbalimbali, na dirisha hili limefunguliwa tarehe 16 Disemba na litafungwa Januari 15. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wameweza kufanya usajili mkubwa sana ya moja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Simba Sport Club akaelekea pale nchini Misri katika klabu ya Al Ahly. Hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone. Engineer LC siku ya leo ameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba wamemalizana na Luis Jose Miquissone, lakini pia hakuishia hapo. Ameweza kuweka orodha ya wachezaji wawili ambao wanakwenda kuachana nao hivi karibuni. Hapa Gal Bigimana, lakini pia na Harriet Ebeneza Makambo. Hawa ndio wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kuachana nao hivi karibuni. Dar es Salaam Young Africans yeye bado anahitaji kuimarisha kikosi chake ili achukue vikombe mbalimbali. Mimi naweza nikasema kiukweli Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni klabu ambayo inafanya vizuri sana. Mimi nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.